بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Tunaendelea ndugu zangu na programu ya kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsir Al-Qur'an Al-Karim. Na kama mnazo kumbukumbu, leo tutaianza kauli ya Allah tabaraka wa taala: wa aqimu salata wa atu zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'amaluna basir. Aya ya 110 aya 110. Naam, wanatuambia katika tafsiri ya kwamba addu salata tamma, timizeni swala, tekelezeni swala kwa ukamilifu wake, bi arkaniha, kwa nguzo zake, kama vile takbiratu al-ihram au kusoma surati al-fatiha, wa wajibatiha, wa wajibatiha, natimizeni wajibati za swala, wajibat ni yale ambayo yali tofauti kati ya wajib katika mambo ya swala na nguzo. Ni kwamba nguzo mtu akiisahau haitoshelezi tu kuleta sijida tisahau, atalazimika kuileta hiyo yenyewe amesahau.
yani inaweza kastokea mpaka mtu akarudia raka akaisali raka kabisa, mtu amesahau surati al-Fatiha, anakumbuka ameshakuwa kwenye sijida, kwa hivyo hiyo raka ataivuta lete raka nyingine, kwa kuwa hiyo ni nguzo. Kisha baadaye ataleta sijida tisahau. Lakini wajibat ni kile ambacho mtu anaweza kasahau, sio lazima mpaka akirudishe, sio lazima mpaka akifanye na chenyewe akitekeleze, lakini ataleta sijida tisahau. Mfano mtu kasahau kwenye ile sijida ya kwenye tahiyatu ile ya kwanza, badala ya kukaa tahiyatu amefanyaje? Amesimama na wanamkumbusha ameshakuwa juu, kwa hivyo hosti na kurudi chini. Sio kwamba ataileta hiyo tahiyatu, lakini ataleta sijida tisahau, inakuwa imetosheleza. Hiyo ni wajibat. Kwa hivyo anatuambia tekeleza swala, watu watekeleze, wanaamrishwa Islam tutekeleze swala kwa ukamilifu wake, bi arkaniha, kwa nguzo zake, wa wajibatiha, na mambo yake ya wajibu, wa sunaniha, na suna zake, wa akhriju zakata amwalikum, na watu watekeleze ibada ya zaka, ila mustahikiha, kwa wale wanaoistahiki. Tatazama vizuri, utaona kila siku Allah akizungumza swala na zaka, huwa Allah anatanguliza swala. Kisha Allah katuambia wa mahma taamalu, katika tafsir, wa mahma taamalu min amalin salihin fi hayatikum, pamoja na kuwa mkafanya matendo mazuri katika uhai wenu, fatuqaddimuhu qabla mamatikum dakhran li anfusikum, mkawa mmeyatanguliza hayo matendo mazuri kabla ya kufa kwenu, yakawa ni akiba kwa ajili ya nafsi zenu, basi hayo mazuri ambayo mmeyafanya, tajidu thawabahu inda rabbikum yawma alqiyama, mtazikuta thawabu za hayo mazuri kwa mola wenu siku ya kiyama. Alafu hapa kuna uzuri, inda rabbikum, yani mazuri mnayafanya, malipo mtayakuta kwa mola wenu, sio kwenye kamati ya msikiti, au sio jamani? Kwa hivyo ukitoa usitizami kamati ya msikiti, wewe toa tu, kwa kuwa malipo utayakuta inda man, inda kamati ya msikiti, inda president wa msikiti, inda mshauri mkuu, inda mfagiaji mkuu, inda muadhini mkuu. Maake pana serikali zinapangwa kwa pana balaa sana, pana hatari sana. Malipo utakuta inda rabbikum, kwa mola wenu Allah tabaraka wa taala, tena hiyo siku ya kiyama, fayujazikum bihi, atakulipeni kwayo, inna allaha bima taamaluna basirun, kwa kuwa Allah kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuyaona, fayujazi kullan bi'amalihi, kwa hivyo atamlipa kila mtu kutokana na matendo yake. Kwa hivyo ni kamata dinu tudan, yani wewe yale unayoyatenda ndio utayakuta tu, ukijifanya mjanja na nini utayakuta huko. Faida katika aya hii, faida ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, ujubu iqamati swala, ulazima wa kusimamisha swala. Waswalatu tashmilu alfaridha wa nafile, na tukisema swala, swala imekusanya za faradhi na swala za sunna. Kuna Muislamu maisha yake yeye ni swala za faradhi, hiyo ni dalili ya mtu kuacha swala. Ukiona maisha unasali tu faradhi tu, jua kwamba kuna hatari siku za mbele na hiyo faradhi, utafanyaje? Utaiacha. Muislamu anatakiwa ajitahidi, yani awe anaswali swala za faradhi, kadhalika anaswali na swala za annafila za sunna, fa innahu jaa
في الحديث وكما يكوجا كتك حديث يمتمويت محمد صلى الله عليه وسلم أن النوافل تكمل بها الفرائض يوم القيامة وكما بس في قيامة أتيسبي وممتا كون ميزان كشا إتاونيكانا كتك فرائض زاكي بانا كسورو كتاتشو جازية نزيلي سنة زاكي لزوكوا akisali hapa duniani. Sasa leo sisi tumeacha sunna kwa kuwa ni sunna. Na wenzetu maswahaba walizifanya na kuzoea katika matendo sunna kwa kuwa ni sunna. Sisi tumeacha kwa kuwa ni nini? Ni si sunna. Mtu anaacha. Na wenzetu maswahaba walivyosikia kwamba ni sunna ndio iliwapa moyo wa kutekeleza. Hauwezi kaeshi Muislamu kwa faradhi bila sunna uwe Muislamu mwenye msimamo mustahili. Sunna ndio nyingi. Faradhi ni ndogo, utaishije Muislamu bila sunna? Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine tunaipata kwanza hapa kwenye swala. Kwenye aya hii ujubu itai zaka, ulazima wa kutoa zaka, na zaka hiyo unatakia uwape wale wenye kuistahili. Wenye kuistahili wa nani? Kundi la kwanza ni mafakiri, kisha wanakuja maskini, wanaendelea hivyo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala wale aliyowakirimu mali akawapangia sheria kwamba katika hizo mali zao lazima watoe mo kidogo, tena ni 2.5%, wallah 2.5%. Mtu anashindwa kutoa 2.5%, mtu anashindwa. Alafu unatoa mara moja kwa mwaka 2.5%, watu hawatakuwa na hoja. Na zaka hauitoi utakavyo wewe, unatoa atakavyo Allah. Kwa hivyo aya hii inatuonyesha ulazima wa mtu kutoa azaka, kuwapa wale ambao wanastahiki. Na laiti leo kama Waislamu wangekuwa wanatoa zaka vizuri, hatungekuwa na hizi hali ambazo tuko nazo sisi. Aki mtu anataka kutoa zaka, anakusanya hela mifuko mitatu, inajaa envelope, ndani ya kila envelope ameweka 20,000, kisha anaenda Maramvya huko kwenda kuwagawia watu 20,000 envelope 20,000. Ye mwenyewe anaenda anagawa. Maskini kama angeweka angekaa chini akawasogelea wahusika wakapangilia mpangilio, afadhali tuwape watu wadogo kiwango kikubwa ambacho watakitumia, na wenyewe mkakesho afanyeje? Watoe zaka. Au unampelekea mtu franga 20,000. Yaani anazipokea tu na ulizo la tatu linakuja. Zitaenea kweli? Ulizo pale pale baada ya kuzipokea. Kwa hivyo kuna ulazima wa kutoa zaka. Faida nyingine, wa anna iqamata as-sala wa itaa az-zaka min asbabi nasri, kwamba kusali, kusimamisha swala. Na Allah hakusema kusali, akasema kusimamisha swala. Na hapa Wakristo wanafanyaga kwa ujanja kadogo, kwa wale Waislamu ambao wasiofuata madarasa lakini wanafuataga mihadhara ya Biblia. Yaani Muislamu madarasani hayupo, ila kwenye muhadhara Biblia anakwenda. Sasa napigwa ulizo pale, mbona Qur'ani yenu imewakataza kusali? Eti Qur'ani imefanyaje? Imetukataza kusali. Kwa ushahidi gani? Allah amesema wa aqimu swala, simamisheni swala. Lakini sasa Kiswahili, simamisheni mwe salamu msikii. Yani anageuza.
Qurani inasema simamisheni swala, mwa mnaendelea kusali. Muislamu anatoa macho. Lakini kweli wa. Anasema simamishe swala ba. Kumbe tuache. Ena Allah basi alienda anasema kuhusu neno tu swala. Pana kasoro fulani inakuja pale. Fawailul lil musallina, wenye kusali. Allah anaingiza hemo hakuweka ikama. Lakini wenye kusimamisha swala ni wale ambao swala yao ina nguvu ya kuwakataza mabaya na inawapa nguvu ya kufanya mazuri. Sasa kusimamisha swala, ili uelewe vizuri, ni mfano umefika barabarani usiku, unaona pako giza na nafasi palikuwa mwangaza. Mbona hakuna taa? Akamwambia ule mti wa taa ulifanyaje? Ulifanyaje? Ulianguka. Kwa hivyo ili tupate mwanga tutafanyaje? Tuta usimamisha. Simamisheni swala. Sio stop wa. Usishtuki shekhe, kisikia mna swala nakuletea hoja za maajabu ajabu. Ni kusimamisha swala kwa wakati wake, kwa sharti zake, amri zake, kwa unyenyekevu. Kwa hivyo wanatupa faida ya kwamba anna iqamata swala, kusimamisha swala, wa itaa zaka, na kutoa zaka, min asbabi nasri, ni sababu za umma kupata nusra. Kwa nini? لأن الله ذكرها بعد قوله فقوى الله متاج صلاة أكتاج نزاك بعد قولي الله كسماج دانيا كتاب چيتو كتكوف فعفو واسفحو حتى يأتي الله بأمره إلى آية 109 خذي أمبالي فعفو wasfahu na usamehe hata yaati Allahu biamri, mpaka pale Allah atapoleta nusra yake. Lakini nusra mtaipataje? Wa aqimu swala wa atu azaka. Tazama Qurani jinsi inavyokwenda. Kwa hivyo nusra tunaipata kwa kusimamisha swala na kutoa zaka kwa wale wenye uwezo. Na ndiye maana ikaja wazi kabisa, faqad jaa dhalika sarihan fil Qur'an, imekuja wazi kabisa ndani ya Qur'ani kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema alladhina, sikiliza vizuri hii aya, wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah yuko tayari kuwanusuru wale watakaomnusuru, watakaomnusuru dini yake. Inna Allaha la qawiyyun aziz, yeye Allah ni mwenye nguvu na mwenye hekima, ni mwenye nguvu na mwenye utukufu. Kisha Allah akasema hawa atakaowanusuru wana sifa gani? Allah akasema alladhina immakkanahum fil ardi, ni wale ambao wakistawishwa kwenye ardhi, aqamu salata wa atau azaka, husimamisha swala na wakatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf, wakamrisha mazuri, wa nahaw anil munkar, wakakataza mabaya, walillahi aqibatul umur, na Allah kwake Allah ndio mwisho wa mambo yote. Suratul Hajj aya 40-41. Tazama swala na zaka ni sababu ya Uislamu kupata nini? Kupata nusra. Faida nyingine ndugu zangu, annahu yanbaghi lil insani an yatashaghala bil ahammi fal ahammu ma'a ad-da'wati ila Allah azza wa jalla. Kila siku katika maisha ya Muislam, weka kwenye mzani vitu vinapokutanika, vitu vinavyochukusana, vitu viwili, pana kitu bora na kingine ni bora zaidi. Tuanzie wapi? Na bora zaidi. Ndiye maana Allah akizungumza hapa anaanza kwenye nini? Swala. Kisha ndio inafuata zaka. Ndiye maana ubora wa swala uko juu ya ubora wa nini? Wa zaka. Kwa hivyo Allah anatupa kisomo na sisi katika maisha, usiwe mtu wa vurugu.
Usiwe mtu wa fujo mambo yako. Yaani nyumba imebomoka wanakutana wako wanatoa msafu kwenye mfereji. Ewa na nini? Nyumba imebomoka tena. Naanza kwanza hapa kwanza. Kutoa uchafu mfereji. Watoto wanapita matwende zetu wanachana nayo. Ewa na nyumba inakwenda tunaiona wana. Hapa kwanza hapa. Anzia chenye umuhimu zaidi. Kwa hivyo Uislamu unatufundisha hivyo. Faida nyingine anna kulla khairin yukaddimuhu al-abdu, kila khair anayotanguliza mja li rabbihi kwa mola wake ajili ya mola wake, fa innahu sayajidu thawabahu indahu, kila khair Allah sio dhalim. Wama kana rabbuka, Allah amekataa sifa ya dhulma sio yake. Kwa hivyo kila utachokifanya cha kheri, malipo yako utafanyaje? Utayakuta kabisa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine anna thawaba amun li jami'i al a'mali saghiruha wa kabiruha. Thawabu ndugu zangu zimekusanya matendo yote, hata kachwa ni kitu kadogo pana ndani yake malipo, kichwa ni kikubwa pana ndani yake malipo. Kwa nini ndugu zangu? Ili Muislamu asizarau. Muislamu asizarau, na ndiye kata katika hadithi la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Usidharau wema wowote ule. Japokuwa hata kama huna cha kumpa ndugu yako Muislamu, mkikutana naye basi tabasamu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Una tabasamu. Sio sura ya limawe. Salamu alaykum kutoka kwako. Paka mtu anasema jamani, tumekufa hivi jamani. Salamu mtu mtafuna meno. Mwingine salamu inatokea katikati ya meno. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Tabasamu Muislamu, hata kama huna cha kumpa ndugu yako. Weka uso wa tabasamu. Kuna ujira na malipo mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah akasema min khairi ismu nakira. Yaani khairi yoyote ile. Yoyote ile. Mpaka ikata katika hadithi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu an-nara walau bi shiqqi tamra. Muislam, okopa moto. Jitenge mbali na moto wa Jahannam ingalao kwa kutoa kipande cha tende. Tende unaona kama mbegu ndogo tu. Alafu uigawe mara pili. Lakini ikibidi kuitoa, itoe kwa ajili ya Allah, yaweza kuwa ni sababu ya wewe kunusurika na moto wa Jahannam. Faida nyingine at-targhibu fi fi'li al-khair. Aya hii inatuhimiza kufanya mazuri. Haithu innal insana yajidu thawabahu inda rabbi mudakhiran. Allahu akbar. Wa kuwa mwanadamu anapoyatenda mazuri atakutana thawabu zake mbele ya Allah zimewekwa, zimerimbikizwa. Malipo yamewekwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Halafu itakuwa ni katika wakati unahitaji zaidi. Kwa hivyo aya hii bado inatupa faida. Faida nyingine ndugu zangu tunaipata katika aya hii anna al-insana idha qaddama khaira, kwamba mwanadamu anapofanya khairi fa innama yuqaddimuhu li nafsihi. Muhimu sana kwamba mwanadamu anapofanya kitendo chochote kizuri au hata kibaya, basi ameitangulizia nafsi yake. Tena chochote unachokifanya umeitangulizia nafsi yako, utakikuta uko mbele. Ndio Allah akasema wa matuqaddimu li anfusikum min khairin, hamtangulizi chochote kwa ajili ya nafsi zenu. Sasa kuna mtu anafanya kitendo kizuri, basi una watu hawana hata shukrani, watu ni wazengia msikiti wa sasa wao nataka sisi tukushukurani aje tupige magoti? Wao ukifanya kizuri pita zako bwana. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Sio lazima mpaka watu waje sema jazakallahu khair, tunao shukran. Acha wewe ubwanyenye shekhe, ubwanyenye huyo.
Kwa hivyo hiyo hizo ni faida ambazo tunazipata kupitia aya hii ya kwanza ambayo tumeanza kuifasiri. Faida nyingine tunapata katika aya hii umumu ilmi Allahi subhanahu wa ta'ala bikulli ma naf'al, kwamba namnavyo elimu ya Allah imekizunguka kila kitendo tunachofanya. Hakuna nafasi ya siri, ndugu zangu. Umeingia chumbani, ukafunga mlango, ukateremsha rido, ukazimisha taa, kuna jina katika majina ya Allah, huwal awwalu wal akhir wal dhahiru wal batin. Yani kadiri unavyojificha sana ndio unamsogelea. Yani wa mwanzo bila kuwa na mwanzo, na ni wa mwisho bila kuwa na mwisho, alafu ni wa wazi na ni wa siri. Kwa hivyo utapojificha wewe na simu yako, uko pamoja na Allah tabarak wa taala. Allah tusamee, ndugu zangu. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo tunazozipata katika aya hii ambayo tumeifasiri hapo. Faida ya mwisho katika hii aya, at-tahdhiru minal mukhalafa, tahadhari tunaipata kutoka kwa Allah. Tujitahadhari, ndugu zangu, kwenda kinyume na maamrisho yake. Kwa nini? Inna Allaha basirun bima tamalun. Tahadhari, kwa kuwa Allah anayaona yote ambayo mnayoyatenda. Kwa hivyo hiyo ni, huo ni ujumbe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni aya ya 110, tunakwenda aya ya 111. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya wale jamaa ambao wanajivuna sana, subhanallah, وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. ونسكي أواتوا يسي أكيلي أو إليفي. جيبوا الله تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. هي القرآن اللي قصان والله سكيلزا كون تفسيري وانا تنبياجي. وقالت كل طائفة من اليهود والنصارى, wakasema kila kundi katika makundi, katika kundi mbili, Mayahudi na Manaswara ambao ni Wakristo, wote wanasema, wanasemaje? Innal jannata khaswatan bihim, kwamba pepo ni yao wao wenyewe, sio Waislamu hatumu. Lakini Wayahudi wakizungumza wanasema kwamba pepo ni yao wao wenyewe, Wakristo na Waislamu pembeni. Wakristo na wenyewe wakasema ni yetu sisi wa Kristo, wa Yahudi na Waislamu pembeni. Sisi tumeikata. Niliwaambia kwamba iliwahi kutokea mazungumzo baina ya shekhe na padiri na pasta. Padiri alikuwa ni mjumbe, nimemwita hivyo lakini ni mjumbe katika dini ya Mayahudi. Sasa wako wanazungumza, ule anayeongoza dini ya Kiyahudi akasema bana, peponi tutaingia si wenyewe kama hii aya. Faqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan, yani peponi tunakwenda sisi. Yule mnaswara akasema bali sisi ndio tutakwenda peponi. Ubishi ukawa umetoka hapa. Yule Muislamu Sheikh amekaa kimya anawasikiliza tu. Walivyozozana, Wakristo amwendi peponi ni sisi Mayahudi, Mayahudi amwendi peponi. Kila mmoja anakokotia fasi yake, yule Sheikh akamwambia sikilizeni. Pepo ni sisi Waislamu, sisi wenyewe tu. Mwe mnasemaje? Alafu Wakristo wanaumiaga sana, mnachifunaga, ni mwa wenyewe tu, ni sisi. Wakamuuliza Sheikh kwa nini? Akawaambia mwema Yahudi sinamfuata Mtume Musa. Akasema ndio. Wakasema na mtisha akasema na sisi Mtume Musa tunamwamini. Uongo kweli? La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Hatubagui sisi. Akawaambia kama kuingia peponi ni kumfuata Mtume Musa, fa nahnu dakhiluha. Tutaingia juu Mtume Musa tunamkubali.
La. Myahudi akanyamaza. Shaka mgeukia mnaswara mkristo. Bosi mnasema mnabema mfata mtume Isa kisa basa na sisi tunamuamini. Katika nguzo za imani kuamini mitume. Mtume Isa ayumbo. Yumbo shekhe. Tena kila tukilisema jina tunamuambiaga dua. Wenyewe wamuambiagi. Ila wanafanyaga tu teatri. Wanasalimiana kwa isi. Yana ta lugha. E kwa jina la Yesu. Sasa. Ni maamkisi ni yani maskini unamtsema mtu anasema vita vieleweki. Maamkisi kuisema ja Yesu afaitikaje? Hawana. Sheikh akawaambia kama kuingia peponi ni kumfuata mtume Isa, nahnu dakhiluha, tutaingia sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunamwamini mtume Isa. Lakini kuingia peponi kupitia kwa Muhammad tunakwenda si wenyewe, au sio? Tunakwenda Yahudi hasogei, Mkristo hasogei. Ila sisi kwa mtume Musa tutapita, kwa mtume Isa tunapita, kwa Muhammad ndio nyumbani kabisa. Ikawa kesi imekwisha. Sasa jamaa ndio anajigamba hapa. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Allah kawaambia tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ndio anaambia hapa katika tafsiri. Waqalat kullu ta'ifatin min alyahudi wan nasara. Kila kundi katika mayahudi na manasara walisema innal jannata khaswa bihim, kwamba pepo ni khaswa kwa ajili yao. Faqala alyahud lan yadkhula aljanna illa man kana yahudiyan. Mayahudi wakasema haingii peponi ila mwenye dini ya Kiyahudi. Waqala an-naswara, manasara wao wakasema la yadkhulaha illa man kana nasraniya, haingii peponi ila mkristo. Jibu la Allah, tilka umniyatuhum. Hayo ni matakwa yao tu. Hayo hizo ni fikra zao tu. Wao wanafikiria hivyo kwamba ati wao ndo wataingia peponi. Tena matakwa ya albatila, fikra zao batili. Wa auhamuhum alfasida, na fikra mbovu zini kuharibika. Ndio Allah akamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize ulizo, qul ayyuhan nabiyyu, sema ewe nabii, waambie hatu hujaja hujatakum, waambie sasa. Yani qul ayyuha an-nabiyyu radan alayhim, sema wewe mtume kuwajibu, hatu hujjatakum, leteni hoja zenu, ala ma taz'umuna in kuntum sadiqina haqqan fi da'wakum, leteni hoja zenu ikiwa mna hayo mnayodai ni kweli kabisa, leteni hoja. Wataleta hoja gani? Maana swara wataleta hoja gani? Ndio maana mnaona kwenye mihadhara ya Biblia wanaanguka usiku na mchana, pigwa andiko Mathayo sijui ngapi ngapi, mpaka pasteri Roho Mtakatifu alikuwa naye anaruka, anamwacha uwanjani yeye mwenyewe. Unamzaa pasteri ana la kusema tena, tunaambia mzee, sisi Roho Mtakatifu tunaye sisi, sio mweye. Kwa hivyo Allah akawaambia leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli katika hayo ambayo mnaiadai. Faida ndugu zangu katika aya hii. Faida ya kwanza, bayanu ma kana alaihi al-yahud. Faida ya kwanza tunaipata yale ambayo mayahudi wamezamilia ndani yake. Wanaswara kadhalika na manaswara, mambo gani? Min ijabi bima huma alaihi min ad-din. Namna wanavyojivuna, wana kama ti wao ndo wa kweli kabisa, mpaka wanajikatia hukumu kwamba wenyewe wataingia peponi wao wenyewe Mayahudi. Jana nimeenda kutembea Ndava huko, tuko tunatembea na jamaa mmoja, ni msabato, hawafanyagi kazi siku ya saba Jumamosi. Nikamuuliza, mama yako akiumwa siku ya Jumamosi utafanyaje? Kaulizo kadogo tu. Kainama, nikamwambia usifanye kazi. Nikamwambia, unataka mama afe? Kama una sheria mnajiwekea zenye hazifai.
mbuzi yako imetumbukia mkishimo siku ya Jumamosi utafanyaje? Kuitoa ni kazi au sio jamani? Ni kazi, usifanyi kazi iache ife. Anambia ngoya. Hamna nitaitoa, anambia unaona. Njoo Muislamu. Sisi Waislamu na siku ya Jumamosi tunafanya kazi. Uongo kweli? Lakini tunamaliza mapema twende kujiandaa. Tunatumika sisi. Sasa Mola wao, Mungu wao malicho kitabu chao. Kwamba alitumika mpaka siku ya Mungu wao alienda na hesabia siku kwa masaa 24. Lendi mardi merkezi suka samdi iko hoi tabani. Amechoka. Oh. Eba, leo situmiki bana. Sema huyo Mungu wa hivyo siku ya kiyama huyo. Watu wakitukigumuka. Dunia nzima sio tunaenda kwa pamoja. Tuingie pole. Tumshukuru Allah kwa Uislamu, kwa kweli ni neema kubwa sana kabisa. Neema kubwa sana. Faida nyingine ndugu zangu, taasubu al-yahudu al-yahudi wa an-nasara. Wana kitu kinaitwa taasub. Yaani ule ushabiki wa Mayahudi na Manaswara. Kwa kujifadhilisha, yani wanataka kuonesha kama wao ni juu yetu sisi. Na tuna Waislamu wengine maskini kwa ile kutojielewa. Akifika katikati ya Wakristo wao wengine anakuwa kama vile anaona amedhalilika. Hivyo bwana ndio anajua mambo mengi bwana. Wanjua kitu gani? Wanjua nini? Jiamini Muislamu. Acha bwana, watu. Sio hivyo bwana. Wameshaendelea, ameendelea kitu gani? Tu anaenda chooni bwana, apeleki maji. Anakutisha. Chooni apeleki maji na karatasi. Karatasi anajipangusha akitembea kujua. Jasho ikimtoka na kwanza. Akimwa mbioni. Afu anaogopa mtu hivi. Akitembea tu. Akitembea kujua. Jasho ikimtoka na kwani hatari. Afu anaogopa. Faida nyingine anna madda'uhu kadhibun. Yale madai ya kwamba wao ndio wataingia peponi, Mayahudi wataingia peponi wao wenyewe ni uzushi, ni uongo. Maana swala wataingia peponi wao wenyewe ni uzushi, ni uongo. Ndio maana Allah kawaambia kul tilka amaniyuhum, hizo ni fikra zao wao wenyewe tu, ni utashi wao, wanafikiria wao, wanataka hivyo hivyo tu, ni tamaa yao, lakini sio uhakika wa mambo kwamba wao wakitaka hivyo itakuwa ni hivyo hivyo tu. Hamna. Bali, na hapa tunakumbusha katika kisomo katika akida, katika mambo yanaitwa nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Muislamu akikubali ya kwamba mtu wa dini nyingine ataingia peponi na yeye, tukimkumbusha eba na hiyo itikadi sio sahihi, abana, kila mtu na dini yake na wenyewe wataingia peponi, aking'ang'aniza hivyo Muislamu na yeye ni kafiri. Akina tunamwambia na peponi haingii na Muislamu tu, uking'ang'aniza na wenyewe wataingia bana, kila mtu na dini yake, na wewe unakuwa nani? Ni katika vitenguzi vya Uislamu. Sikiliza mafundisho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaapa, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hata nisikia yoyote yule katika huyu umma, yahudiyun sawa wa myahudi, wala nasraniyun awa wa mkristu, thumma yamutu wa lam yu'min bima ursiltu bihi, kisha akafikia kufa hakuamini yale niliyotumwa kwayo, illa kana min ashabin nar, huyo atakuwa ni mtu wa wapi? Wa motoni. Lazima wote wanatakiwa muamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo alitumwa, wama arsalnaka illa kafatan, hatukutuma isipokuwa kwa ulimwengu mzima. Lakini mitume wote waliokuja kabla, kila mtu alitumwa kwa watu wake. Ndio maana mimi zamani nilikuwa shehe wa Biblia, namshukuru Allah kanigeuza kanileta Qur'an. Lakini zamani mimi kwa mtoa mihadhara, wengine wakuwa wajazaliwa hapa. Mimi nilikuwa nabeba mkoba wa yule, namsikiaga wanamwita ngariba.
wakati alikuja hapa Burundi, mimi nilikuwa nabeba shakoshi. Bado niko kijana. Paka tunaenda Makarubonge, tunakwenda wapi? Mimi niko na mkoba mimi. Alivyoondoka na mimi nikachukua andiko hapa hapa na pale. Paka hivi niko nazo. Nakushukuru Allah, Allah kaniambia njoo Qur'ani bana. Kwa hiyo nachukua sijui Mathayo 7 8. Ah, Mathayo 7. Allah shukuriwe kwa kweli ndugu zangu sana. Eh, naam. Kwa hivyo na mimi nilikuwa niko na andiko hizi za hapa, naweza nikatoa andiko hata mpaka hivi leo. Na kama sikutaka kutoa andiko, nina hoja tu za akili tu. Basi, tunamaliza. Tunamaliza tu kabisa. Nakumbuka siku moja tunapanda milimani, tuko mgari. Nimevaa hivi na maana nasomeka. Nafanyaje? Nasomeka. Yaani kila mmoja kiniona na hizi nchi zetu wanajua ni ukivaa kilemba ni nani? Shehe. Shehe sio Muislamu tu, shehe. Nimekaa zangu tu nimetuli. Kumbe mgari pako pasta mbele nyuma yetu pako masera kwa lugha yetu sisi. Pasta tu tumekaa karibu hivi. Mimi simjui, yeye hasomeki. Hakuweka kile cha kujinyonga anakaa hapa mshimo. Yeye ndo akanianza bwana, tunaweza tukazungumza neno la Bwana. Korona kasema maskini. Barokwege. Yoguru yingu. Yeye ndo akanianza Sheikh. Nikamwambia ndio tena mimi ndo nitaanza. Mimi ndo siku mimi simwachi fursa. Piga dalili ya akili. Kifo cha Yesu kwenu mnakifasiraje? Ni wokovu. Haleluya. Na mimi nikamwambia asante mzee wangu. Kwa hivyo aliyemfanya Yesu afe alikosea au alipatia ili mwe muokoke? Kuna jamaa mmoja anaitwa Yuda Iskariote mbibilia huko, eti ndo alimpa franga 30 tu akaenda akataja kwenye Yesu iko. Sasa namuuliza huyu aliyefanya Yesu afe ili nyinyi wa Kristo muokoke alifanya dhambi? Mbona mnasemaje? Hapo mzee jasho itakutoka hivi. Jamaa kainama. Tule alifanya makosa. Mbea, Mataka mtu mzuri. Mwasi mbeokoka kwa ajili ya damu ya Yesu. Si, hatoki hapo she. Na mbana mkoo kabisa sawa sawa. Kameza ugala kana kashika sawa sawa. Hatikisiki. Nikamwambia mzee, mwe mna roho mbaya, mmeandaa siku ya Noeli kumkumbuka Yesu. Andaeni na siku ya kumkumbuka Yuda Iskariote aliyompeleka Yesu ili mfanyaje? Mokoke, mwandajeni na Yesu kukuu. Sheikh, tunaanzia hapa mpaka tunafika Bugarama. Suala ni hilo hilo limoja. Hatoki Sheikh mpaka Maseru kule nyuma. Mnaona vitu vya Mungu ni filosofi. Hamwezi mkaelewa. Nikaona huko ndo namalizia sasa. Nikaambia kumbe wataingia mbinguni watu wasomi tu. Si ndio alisoma filosofi? Au sio jamani? Sisi mama wote ambao tukasoma filosofi tutaenda wapi? Masera tena mimi sijasema hivyo, naambia basi wewe acha bwana. Wewe acha mimi huu jamaa ajibu. Lazima Yuda Iskariote amwandalie siku ya sikukuu. Ndio mwokozi wao namba moja. Yesu alikuwa amejificha akasema hapana bwana Yesu. Watu unabidi waokoke. Pita hapa mzee. Pita hapa mzee. Hafu mna mlani huyo. Mwandalieni sikukuu. Pastera alisema paka panatoka mtu mweupe hapa kama mtoto wa ndege. Sasa zamani mimi nilikuwa shewa nini? Wa Biblia. Allah kanaambia njoo Qur'ani. Namshukuru Allah. Kwa hivyo tuna kitabu ndugu zangu. Faida Allah tabaraka wa taala anazozitupa anatuonyesha ya kwamba Mtume kasema wallahi nafsu Muhammadin biyadi. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ni Muhammad iko mikononi mwake. Na ndugu zangu Waislamu, kuhusu masala ya kiapo haturuhusiwi sisi kuapa kwa kitu kingine isipokuwa kwa Allah, kwa majina ya Allah au sifa za nani? Bas. Kile kiapo chetu cha zamani masafu ya Mtume. Watu wa generation yangu wanakumbuka hicho kiapo hicho. Kilikuwaga hivi alhamdulillah wakati wa Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alituweka sawa kwenye mstari, watu wakaacha hicho kiapo cha masafu ya Mtume. Nife nifufuliwa nguruwe.
أستغفر الله. مسلم فلان غرور أفول دي واتو. يعني واتو أنا سما سما تو مسكيني. يعني لما نسمع مسكوا بكون نمسكيني أوروما كم سا. هايوبو. Sisi tu, lazima tuwape kwa ima kwa majina moja katika majina ya Allah au sifa za nani za Allah, lakini Allah yeye anayo haki ya kuwapia viumbe vyake kuonyesha utukufu wake. Wadduha, Allah anapia wakati wa wadduha, walail wa shams, Allah anapia viumbe vyake kuonyesha utukufu wa vitu, lakini sisi hatuna hiyo ruhusa. Ndiye mtume anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi umma, hatonisikia yeyote yule katika huyu umma, min ahadin, yeyote yule, yahudiyun wala nasraniyun, sawa we myahudi au mkristo. Ni precision mtume anaweka ili usije ukaseme ti hakuwataja, kataja na majina Myahudi au Mkristo. Akimsikia mtume, thumma yamutu, kisha akafikia kufa, walam yu'min bima ursiltu bihi, akafa bila kuamini yale niliyotumwa kwayo, yani bila kuamini Qur'ani, bila kuamini sunna, illa kana min ashabi nar, huyo anakuwa ni mtu wa wapi? Wa motoni. Njia ni kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Bwana Yesu anawaambia wa Kristo, mama mmoja anakuja na mshikashika kwenye nguo, akamwambia watu wanamsogeza pembeni, akamwambia wewe acha bwana, si vizuri kukupa kuchukua chakula cha watoto kuwapa mbwa. Yesu wa Biblia alikuwa indiscipline, kwa na adabu kabisa. Mimi nishaka msoma bien, Yesu wa Biblia alikuwa hana adabu hata mbele ya mama yake. Anamuita mama yake Fame. Wa Farasa mnasemaje? Mama yako anaitwa Fame, mama aliyekuzaa. Ni kama vile unaingia uani na rafiki yako afu anakuuliza huni na nasema, "Huu ni mke wa baba." Mama yako anampresent mbele ya rafiki yako, "Ni mke wa nani?" Mbona ni uongo ni kweli? Lakini mnasikia hicho kiswali ni adabu hiyo? Utasemaje? "Huu ni mzazi wangu, ni mama yangu huyu." Sasa Yesu wa Biblia kwa hivyo anawaambia wasiokuwa Wayahudi, si vizuri kuchukua chakula cha watoto, watoto wa Israeli yani hapo, kutupia imbo. Imbo ni wa nani? Wasiokuwa wa Israeli. Mnasikia? Sisi wote tuko diskalifie hapo. Ni matatizo kile kitabu. Tumshukuru Allah kwa Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo tunaipata. Faida nyingine, anna man ikhtarra bil amani wa tamaa fil manazil al aliya biduni amalin laha fa fihi shabhun min al yahudi wan nasara. Sikia faida al alama Muhammad ibn Salih al Uthaymeen anatupa kwamba yule ambaye atakayejiamini na akafanya tamaa ya kwamba siku ya kiyama atakuwa na daraja ya hali ya juu, kisha akafanya hayo biduni amali laha, bila matendo ya kuitafuta hiyo pepo. Waislamu wengi mnapita wako wanacheza ludo, wewe unapita unaenda kusali una, au kuwaona afu anaku shehe, ndio Uislamu huyo. Unapita kutusalia salamu shehe, yana wakuza weshe, ndo Uislamu huyo? Yani wenyewe wenye uko nafanya pale ndo nini? Ndo Uislamu. Ukishawapita tu wewe waache, tunaona sisi wenyewe tusali, ndo tutakuwa kwanza kuingia peponi. Tunawaambiaje? Tilka amani yuko. Kwa hivyo hizo ni faida ndugu zangu tunazofundishwa. Kwa hivyo mtu akitamani kwamba ataipata pepo bila matendo, huyo atakuwa amejifananisha na Mayahudi na wanani na Manaswara, ambao wanajipa pepo wao wenyewe bila matendo, bila imani. Faida nyingine ndugu zangu, عدل الله عز وجل في مخاطبة عباده
ya salam. Uadilifu wake Allah tabaraka wa taala alivyokuwa akizungumza na waja wake kuwaonyesha kwamba yeye ni mwadilifu. Allah hakutaka lawama. Hao wanasema kwamba pepo wataingia wao wenyewe tu. Mayahudi wanasema ni wenyewe tu. Manaswara wanasema ni wenyewe kuonyesha uadilifu. Akawaambia leteni nini? Ushahidi. Qul hatu burhanakum. Leteni ushahidi utakaoonyesha kama kweli nyinyi ni wa kweli. E, hapo ndo mtu anakuwa miaga. Na ndo dini yetu ya Kiislamu uzuri wake inatuonyesha kwamba sio hoja tu za mdomo zinatosha. Aa, lazima utupeleke ndani ya kitabu cha nani? Cha Allah. Utuonyeshe. E bana, mimi nimesema hivi kwa ushahidi huyu, nimesema hivi kwa ushahidi huyu. Hizo ni faida ambazo tunazipata kutokana na mazingira. Tamalizia aya kwenye peji yetu hii. Allah akasema fala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Katika tafsir kwenye kitabu chetu wanatuambia wafasiri ya kwamba innama yadkhulu aljannata, hakika watakaoingia peponi kullu man akhlasa lillahi mutawajjihan ilayhi, atakaingia peponi ni kila mtu mwenye kupambika kwa ikhlas, kufanya mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akimwelekea Allah peke yake. Wa huwa maa ikhlasihi, pamoja na ikhlasi hiyo, muhsinun fi ibadatihi. Sikiza mambo kisa yanakwenda. Pamoja na ikhlas akawa ni mwenye kufanya mazuri katika ibada yake. Kufanya mazuri aje? Bitibai ma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kwa kufata yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fadhalika alladhi yadkhulu aljanna, huyo ndiye atakayeingia peponi. Min ayi taifatin kana, katika kundi lolote lile, afuate maamrisho ya Allah. Walahu thawabuhu inda rabbihi, na huyo atapata malipo mbele ya Mola wake. Wala khaufun fi ma yastaqbiluna min al-akhirah, wala hatokuwa na uoga kwa yale ambayo naye yaelekea huko akhera, kwamba nitafikia wapi, itakuwaje, hatokuwa na uoga. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ala ma fatahum min ad-dunya, kwa yale ambayo yamewapita katika dunia. Wa hiya awsafu tatahaqqaqu ba'da maji'i nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama illa fil muslimina. Na sifa tumezisema hapa hazikubaliki kwamba mtu atakuwa ni mtu wa peponi baada ya kuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakubaliki mpaka amfuate nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana imetajwa mambo mawili katika hii aya, yani ndio sharti za kukubaliwa ibada: ikhlas na mutabaa. Kila ibada unayoifanya kuna mambo mawili yanahitajika. Panahitajika ikhlas, yani ulifanye kwa ajili ya Allah, na panahitajika mutabaa, na ulifanye kama alivyolifanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kosi moja katika mawili, yani mtu anaweza kufanya jambo kwa ikhlas akalifanya kwa ajili ya Allah, lakini akafanya jambo ambalo mtume hakufanya. Lakini jamani, tuko pamoja eh? Pana mafundisho makubwa sana hapa, maana muda umetuishia kidogo na mazingira naona itabidi tufupize darsa. Tuchukue hizi faida za hapa. Kuna mambo mawili sharti ya kukubaliwa ibada. Sharti ya kwanza ni ikhlasu, yani hiyo ibada uifanye kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah.
Sharti ya pili ili ibada ikubaliwe ni mutaba. Ulifanye kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulifanye lile ambalo Mtume aliyofanya. Kwa hivyo mtu anaweza kufanya ibada, anaweza kufanya jambo kwa ikhlas. Akafanya kwa ajili ya Allah, lakini akakosa mutaba. Halikubaliki mbele ya Allah. Mfano Maulidi. Mfano Maulidi. Maulidi kwa Kiarabu. Wa Faransa wanaita ni Noeli. Noeli. Ndivyo ilivyo tu. Watu wanafanyaga Noeli ya kuzaliwa mtu mmoja nakumbuka. Wa Kristo si ya kuzaliwa Bwana Yesu inaitwa inaitwaje? Inaitwaje mkifaransa jamani? Noeli. Kwa hivyo wametumia neno la Kifaransa na kuzaliwa mtume. Na yeye taitwaje? Noeli. Sasa hii watu wanaifanya kwa ikhlas. Kwa ajili ya kutaraji malipo na radhi za nani? Za Allah. Lakini panakosa jambo moja. Mutabaa. Kumfuata nani? Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume azalifanya hilo jambo. Mwana alifanya aje? Mtu mmoja anakuambia ti ni kheri miongoni mwa kheri. Yaani kuna watu wa 2024 wameona kheri yenye mtume ya kuionaga. Sisi 2024 tuone kheri yenye mtume akuonaga. Ah, sema jamani, wewe semeni tu mnataka mmekumbuka kama wimbo. Amsemi tu. Yaani wao wanaita ni ibada. Tukiweka kwenye mzani wa mambo mangapi? Mawili. La kwanza ikhlas, la pili mutaba. Ikhlas kufanya jambo kwa ajili ya Allah. Wanasema na sisi tunafanya kwa ajili ya Allah, tunasema swadaka. Kwa kumfuata mtume napo amna. Hata wao wanakubali kama mtume akufanyaga maulidi. Kwa hivyo haya mambo mawili ndio yamekuja ndani ya hii aya. Bala man aslama wajahu lillah ikhlasi. Alafu wa huwa muhsin mutaba. Kwa hivyo yakikosekana mambo mawili ibada ikubaliki au likikosekana limoja ibada haikubaliki. Kwa hivyo manaswara na mayahudi wao ukiwauliza na kumbona fanya kwa ajili ya kumfurahisha wenyewe anamuitaka Allah ni Mungu. Bale wenyewe wanaelekeza hata kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo wameshakosea kwenye ikhlas na wanakosea na kwenye nini? Kwenye mutaba. Mayahudi wao wanamkubali, wanafikiri sisi tunamfuata Mungu wa Musa. Si Allah huyo? Tunasema safi kabisa, mmekwenda vizuri. Lakini sasa wa huwa muhsin, kwa kumfuata mtume na wenyewe wanafanyaje? Wanaanguka. Kwa hivyo haya mambo ndugu zangu hayaachanagi. Hayaachanagi. Ndiye maana sifa hizo za kuingia ndani ya pepo sio kwa kutamani tu. Yaani inshallah kesho nitakuwa mcha Mungu. Wewe mnasemaje? Kesho mimi nitaamka niko mcha Mungu. Na kesho tunakutana huko tayari. Tayari nishakuwa mcha Mungu. Ni comedy au sio comedy? Ucha Mungu kwa kutamani tu tutakuwa mcha Mungu mzee. Ah ah. Na ndio maana Rasul akaashiria takwa hahuna. Ashara ila sadrihi. Ndani huku. Sio kitu cha kubuni tu taamka tu asubuhisha kwa mcha Mungu. Ah ah. Hamna hicho kitu. Sasa wao wanajigamba, ndio maana unaona hawa jamaa wako katika kundi manaswara na sisi wa Protestant. Jina lenyewe linaleta shida. Les Protestants. Kiweka mkiswahili. Ah, tuweke mkiruni naenda vizuri. Abagumusi. Ndio mkirundi. Yaani ils se sont protestés. Sino abagumusi hao. Wenyewe wakajiita, inafikia fasi mtu anajiita eti yeye ni mlokole. Yaani ashaga okoka. Anajifungania na mwanamke ndani na ukisema niko na Bwana Yesu. Shawe. Baada ya siku na mtu mwanamke anza kutapika. Ya mbona anatapika? Wajifungania ndani siku tatu eti wako wanaomba. Ndani yake pakatokea majibu ya yale maombi. Binti anaanza kutapika huko.
chenye wanafanaga ajeti wanamtenga, wanamfukuza, ngo yaguye. Nini tatizo lao? Wao wamejigamba kuvuka bahari, wanaicheka mamba, wajavuka nini? Bahari. Wao ungaliki duniani afu nasema shaokoka. Ndiye maana sisi tunaombaga Allahumma rzuqna husna al-khatima. Allah tunakuomba tupe mwisho mwema. Maana kuna wenye walianza vizuri wakamalizia vibaya, na kuna wenye walianza vibaya wakamalizia vizuri. Tunamlilia Allah, tunamwomba. Wenzetu wanajigamba eti wao ni washaoshaka ukoka. Tunaambia mzee, bado bado mzee. Sisi faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata, ndio inakuja faqad faz. Yaani atakayetengwa mbali na moto wa jahannam akaingizwa ndani ya pepo, kisha ingia miguu yote miwili ndani ya pepo, huyo ndio amefanyaje? Amefaulu. Lakini maadamu angaliki hapa mzee, sasa wenzetu wamejipa vyeo hivyo. Min fawaid alayat, katakumalizia peji yetu mkitabu, wanaletaka faida za hii peji nzima. Faida ya kwanza, annal amra kullahu lillah, kwamba mambo yote, amri zote zinatakiwa ziwe ni za Allah peke yake. Kwa nini ndugu zangu? Ukitaka ujue ili Allah anasema ala lahul khalqu wal amr, ni yeye ndiye uumbaji, ni wake yeye, na utoaje amri ni wake yeye. Nini maana yake? Aliyetengeneza gari ndo ana haki ya kutengeneza, ya kutupa kataloge, au sio jamani? Kwa hivyo yeye ndo aliyetuumba, yeye ndo anapasha tupangie sheria. Lakini leo watu wanaikaa na wenyewe wanapanga. Na pako Waislamu ti Sheikh, wewe sema tu na mimi nitajibu. Niko nasoma aya, wewe utajibu. Je, wewe sema tu. Subhanallah. Kwa hivyo amri zote ni milki, ni za Allah tabarak wa taala. Yubaddilu ma yashau min ahkamihi wa sharaihi, anabadili azitakazo katika hukumu zake na sheria zake. Tulisikia katika ile aya ya 106, maana nsakh min aya, mnaikumbuka? Tulichukulia darasa lizima aya hiyo moja. Kwa hivyo Allah anabadili ana hukumu anayotaka, anabadili anachokitaka katika hukumu yake na sheria yake. Wayubqi ma yashau minha, anabakiza anazozitaka. Wa kullu dhalika bi'amalihi wa hikmati, na yote anayafanya kwa elimu yake na hikma yake. Na faida inarudi kwa nani? Kwa nani? Kwa Allah. Faida inarudi kwetu sisi binadamu, ndo anapangaga sheria. Faida irudi kwanza kwake. Tizama bwana, nakuwekea kikwazo tayari, unaanguka. Faida nyingine ndugu zangu, hasadun, hasadu kathirun min ahli alkitabi hadhihi alumma. Allah anatuonyesha kwamba hawa wenzetu Mayahudi na Manaswara wanatuhusudu, tena husda iliyokuwa kubwa kabisa katika huyo umma. Lima khasaha Allahu min alimani, kwa ile kile ambacho Allah alitupa si imani, kitu muhimu sana. Dini zote ndugu zangu, hasa Manaswara, wao wanaweka mbele matendo badala kuweka mbele imani. Yeye dini aitio dini tampeleka mtu peponi, ni matendo. Sasa mimi nakupa dalili ya akili, nenda mbele ya baba yako, mwambie hivi: baba, wewe sio baba yangu, lakini kila chinachoniamrisha nitakifanya. Atafurahi eh? Wewe mwambie kama yeye sio nani, sio baba yako, lakini kila chinachotakuamrisha nitakifanya. Kwa hilo ile neno Messi sema kama yeye sio baba yako, na utapata radhi yake kweli? Allah tabaraka wa taala, cha kwanza tumjue yeye, tumwabudu yeye peke yake, wahdahu la sharika la, mengine yatakuja nyuma. Sio matendo, hapana ndugu zangu. Kwa hivyo wanatuhusudu kwa ile Allah kutupa iman, watibai rasul, na kumfuata mtume, hata tamannau rajauha ila alkufri kama kanat, mpaka wanatamani watu warejee ukafiri.
warejee katika ukafiri kama wale wa mbele masahaba walitoka mukafiri wakawa waislamu. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa wanatamani na manaswara, maswahaba walitadi warudi mukafiri. Hizi ni faida ambazo tunazipata katika aya hii. Hatutaingia kwenye faida za ndani ya vitabu vingine, tatosheka na hizi, na leo tutasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.